Unahitaji majibu? Majibu ya maswali yako. Maswali gani hayo mele? Maswali gani? Sawa, nitakuuliza kama ifuatavyo. Kwanza samahani, nimekuja na mfumo tofauti. Nahitaji kujua. Mzee Raban, nahitaji kujua. Je, ndoa yangu bado ipo? Na kazi yangu je, bado ipo? Na pia nahitaji kujua. Teleza ni nani yako? Una mahusiano gani wewe na Teleza? Ni kwa nini mimi nitoke tu ashike nafasi yangu? Nafasi nyeti kama ile, kwa nini umemkabidhi yeye? Una mahusiano gani naye? Nahitaji kujua hilo. Kwani moyo wangu hauna amani. Kichwa changu kinawaka moto. Kichwa kinawaka moto sana, Mzee Raban. Nahitaji unijibu. Nahitaji majibu yangu matatu. Mzee Raban, naomba unijibu. Kwa kweli hayo maswali unaoniuliza ni sahihi kabisa kukujibu. Na una haki ya kuuliza kitu kama hicho. Lakini bahati mbaya, umenikuta na kazi nyingi. Nina mambo mengi ya kufanya. Na unaniuliza sehemu ambayo sidhani kama naweza nikakujibu mambo ya kifamilia. Ni bora sasa kama ingekuwa ni hivyo. Maana umerudi ulaiani. Na inaonekana umerudi kwa kishindo kizito. Umerudi kwa mfumo tofauti kabisa ambao sikutegemea mimi. Kwanza umekuja kana kwamba una hasira, una jaziba, una kisasi kingi sana katika nafsi yako. Sijapata uwezo wa kufunua ukweli unachokifikiria, lakini naona kama vile una hasira na kisasi. Hilo swali la kwamba wewe bado ni mke wangu. Ni sawa uliloliuliza. Na hilo swali lingine uliloliuliza la uhalali wa kazi yako na kuhusu mimi nateleza. Hayo nitakujibu. Tafuta muda mwingine, sio sasa. Sawa. Siwezi kukulazimisha kwa sababu uko ofisini kwako. Na wewe ndo mkurugenzi mkuu hapa. Haya, niambie. Ni siku gani? Muda gani? Saa ngapi? Unahitaji tuje tukutane unipe majibu yangu kwa haya maswali niliyokuuliza. Nitavumilia. Nitatunza promise yangu. Niambie Mzee Raban, ni wapi tutakutana? Unipe majibu yangu. Na ni lini na ni saa ngapi? Nitakusubiria Mzee Raban. Ninachohitaji mimi ni majibu yangu. Mimi nadhani sidhani kama nina nafasi tofauti na wikendi. Siku za Jumamosi au Jumapili, kati ya hizo siku mbili. Nitakujulisha au wewe utaangalia ni siku gani una nafasi kati ya hizo siku mbili. Tutakaa tuzungumze, lakini tafadhali naomba iwe pembeni ya mji kidogo. Hatuwezi tukaongelea hapa mjini. Huko ndo nitakupa mrejesho wa majibu yako unayohitaji. Nitakupa majibu sahihi ya maswali uliyoniuliza. Ila kwa sasa, kama nilivyokuambia, sitopenda tuongee mambo mengi sana ya kifamilia. Nina kazi na tenda za watu zimenibana hapa, naangalia namna ya kuzitatua. Tafadhali Meli, naomba unipishe, lakini kuhusu maswali yako nitafanyia kazi na nitakujibu hizo wikendi nilizokuambia, aidha Jumamosi au Jumapili. Mele, hakika umerudi, umekuwa kichomi sana. Mimi sikutegemea kama ungekuja na sura namna hiyo. Nilitegemea utakuja na sura yenye furaha. Ungemshukuru Mama Chiku kwa yale aliyokufanyia. Kwani ulikuwa unatakiwa utumikie miaka 30. Lakini Mama Chiku katumia nguvu zake nyingi sana. Katumia pesa nyingi sana. Kanishawishi mimi nikusamee, nikani nakusamee ili uweze kutoka jela. Lakini sasa umekuja kama mzimu aliyefufuka, anakuja kulipa kisasi kwa wale aliomuua. Jamani, yeye utafikiri mzimu asioka kaja kumkomboa mwanae na watu waliowapoteza, kaja kulipa kisasi. Mele. Hakika. Ni ajabu sana. Hii ni hatari. Bora mtendee wema mbuzi, utakula hata mchuzi. Lakini sisi binadamu hatuna shukrani kabisa. Hatuna. Ama kweli, shukrani ya punda ni mateke. Sasa tunaona mateke yako ushaanza kuyatoa. Yaani umefika tu ushaanza kuyatoa.
Huyu binti ni nani yako? Huyu binti ni nani yako na kuuliza? Na kwa nini mwe bega kwa bega? Mnaenda kuweka shahada wote kwa pamoja kwenye lile kaburi. We kama nani? We kama nani kwa yule binti? Haya na yule mzee. Yule mzee hana hata mjomba. Hana ndugu yote yule. Hana vipenzi. Paka uende wewe. Paka uende wewe na kuuliza. We kama nani kwa yule mzee? Katunzi, nahitaji majibu sahihi. Katunzi, leo nahitaji majibu sahihi na kuambia. Sitaki ujinga kabisa mimi. Naomba unijibu. Okay, sawa, sawa. Yule tunakuambia kila kitu. Kila kitu nitakwambia hapa. Na una haki ya kufahamu lolote. Lakini Juliet, nataka nikuambie kitu kabla sija kusimulia ulichotaka nikuambie. Juliet, kwenye mapenzi, ndoa au mahusiano yote yale, ukitoa kitu kinachoitwa uaminifu kwa mwenzako, kama hautoka kwa support kila anachokifanya, kama hautomwamini na hautokubali kila anachokuambia. Juliet, nakuona kabisa kwamba una dalili zote kwa sasa wewe huna imani na mimi. Na kwa sababu hauna imani na mimi, unaanza kutafuta dosari na yale mabaya yangu ambayo utanishika na kuntia unyonge. Lakini mimi niko tayari kupatwa na unyonge huo unaoutaka wewe. Ila Juliet, nikwambie tu kabisa kwamba ukitaka uishi na mimi au uishi na mtu yote yule, naomba utangulize imani na uaminifu mbele katika mahusiano yenu. Ila kwa sababu huniamini mimi, okay, nitakwambia kila kitu. Nilikuwa natanguliza tu huo utangulizi. Hapana. Sihitaji siasa na mashairi yako. Ninachotaka mimi uniambie ukweli. Bas, Katuns, nataka uniambie ukweli. Juliet, sawa. Lakini Juliet, inabidi nikukumbusha kwamba mimi ni msanii na wewe ndio umenitengeneza niwe superstar. Sasa umenitengeneza niwe superstar kwa sababu ya jambo moja. Ili niingize pesa kupitia mziki. Lakini pia kuna matangazo binafsi yanayopatikana nje ya mziki. Mfano, yule bilionea alikuwa mtu wa karibu kiasi, siwezi kukataa. Lakini yule binti, baada ya kuwa amefariki babake, akawa amenipigia simu. Akawa anahitaji mimi nikawe special appearance kwenye yule msiba. Na kweli tukakaa, tumesaini contract, tukasaini mkataba wa miezi miwili, kwamba ndani ya hii miezi miwili, cha kwanza, akaniomba mimi niwe balozi wa biashara alizokuwa anazisimamia babake na kampuni zote. Na niwe balozi wa kutangaza bidhaa zao. Nikasema sawa, haina shida. Lakini pia tukaweka sharti la kuwa mimi nitasimama kama appearance special kwenye nini? Kwenye huo msiba, na nitafanya mambo madogo madogo yote ili mradi watu wanione. Sasa kosa langu ni nini? Kosa langu ni nini? Sasa mikataba yote hiyo kwa nini hukunionyesha? Kwa nini mimi haukunionyesha wakati mimi ndo nasimamia kila kitu unachokifanya wewe? Mimi ndo meneja wako. Kwa nini hukunionyesha mimi? Hivi Juliet, ningekwambia saa ngapi? Ningekwambia saa ngapi Juliet kama kila siku unaniwaza mabaya tu. Kila siku unanifikiria vibaya tu. Najua Juliet kwamba wazazi wako wananichukia sana mimi. Najua kwamba mamako hanipendi. Najua kwamba babako pia hanipendi. Na bila shaka unapokea sumu kutoka kwa wazazi ili unichukie mimi. Najua yote hayo Juliet. Nafahamu sio kwamba nimeziba masikio na kuangalia pembeni kwamba sioni kinachoendelea. Naona kila kitu kinachoendelea Juliet. Kuna wakati unajua unazokaja nyumbani unatamani uongee na mpenzi wako kitu kizuri, lakini ukimkuta yuko kwenye modi tofauti unashindwa hata umwambie nini. Juliet, natamani nishiriki na wewe karibia kila kitu, lakini Juliet, shida uniamini mimi. Na napofanya jambo Juliet, sifanye jambo kwa sababu yangu mimi. Nafanya jambo kwa sababu ya familia, kwa sababu yako pia Juliet. Wakati mwingine najitolea maisha ili kusudi sisi tuishi vizuri tupate pesa Juliet. Kijana wangu, wewe ni mwanangu pia. Wacha nikuambie ukweli. Zama hizi dunia imezungukwa na waganga feki wengi sana. Waganga matapeli wengi sana kijana wangu. Inakupasa uwe makini sana. Mimi nimeangalia kijana. Nimeangalia na wataalamu wameniambia. Mizimu yangu imeniambia, na mizimu yangu inanizuia kusema uongo. Mizimu yangu inanizuia kutapeli. Mizimu yangu inaniambia niseme ukweli. Kijana, una tatizo lolote lile? Kijana, hakuna anayekuchawia. Hizo changamoto ulizozipata ni za kawaida tu kijana.
kasimame kwenye kazi. Chapa kazi. Acha kuamini kila kitu kwamba ni ushirikina kijana. Si umenielewa kijana? Babu. Asante, lakini mimi nilikuwa na hofu mno. Baada ya kuona kwamba matatizo mengi yananisonga mimi. Nisikuwa kuna mtu ananisudu pale kazini. Ndio maana nikaona kwamba nije kwa mtaalamu aweze kuniangalizia aidha njia zangu zitakuwa zimefungwa au nyota yangu kuna mtu anaichezea au kuna mtu anataka niondoshe pale kazini. Lakini pia babu, wani miongoni mwa waganga wachache kabisa ambao ni wa kweli. Waganga ambao hawana mambo ya ramli chonganishi. Babu, wewe nimekuona ni wa kipekee sana sana sana. Na kwaidi babu, nitakupa pesa nzuri japo hakuna ulichokifanya kwangu na hujaona chochote. Lakini naahidi babu, nitakupa shukrani nzuri sana kwa sababu umenifanya kitu kizuri. Umenifurahisha baada ya kusema kwamba kweli sina tatizo, niko nasumbuliwa na hofu yangu tu babu. Asante sana mtaalamu. Nashukuru sana mganga. Sawa. Kijana wangu, lakini yafaa kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakua akafanya kazi zake bila kuwa na changamoto, bila kupitia matatizo ya hapa na pale, bila kuwa na misukosuko. Japo ni kweli huwa kuna misukosuko ambayo huwa inahitajika sisi wataalamu tutengeneze dawa au tuzindike eneo au tuzindike kazi. Ni kweli sikatai, lakini kuna matatizo mengine ni ya kibinadamu. Uwezo kaakwepa, hata sisi waganga tunapata changamoto. Sio kwamba tumekamilika, ni waganga, ila ni wanadamu, lazima tupitie shida kama wanavyopitia wengine. Kwa hiyo kijana, usijali, usiogope, kachape kazi, fanya kazi kwa bidii. Dr. Patrick atakuwa ameenda wapi? Mbona mimi hajaniomba ruhusa? Ni sawa, ameomba eti amepata dharura, anatoka. Anatoka nenda wapi? Hani kuchumbia kweli huu jamani. Moyo wangu unaniambia ameenda tu kukutana na mwanamke mwingine. Sijui jamani hanioni. Kwani mimi na kasoro gani jamani? Kama shavu nimejaliwa, shavu dodo. Niko mzuri jamani mimi, hebu niangalieni jamani. Mimi na tatizo gani hadi naenda kutafuta wanawake wengine? Jamani hawa wanaume. Yaani moyo wangu unaniambia kabisa huyu kaenda huko. Jamani. Unajenge kwa hata ni matatizo ya dada ya kifamilia. Angeandika kwenye ile barua kwamba eti na matatizo ya kifamilia sivyo na sisi tungeenda kumfariji. Lakini huyu ameenda kwa wanawake. Kenda kwenye mambo yako binafsi. Ah, leo inaniuma sana mimi. Dr. Patrick. Sasa hapa sawa, nimepata jibu. Inatakiwa nije nimwendee kwa mganga. Atanipenda tu. Si anavunga mimi hanipendi. Atanipenda hata kwa nguvu za shirikina. Jibu nimeshalipata. Goja. Asubiri tu. Sasa nikuloge wewe ili nipate nini? Nikufanyie uchawi ili nipate nini? Kwanza ili uweje kwanza? Jessica, mwenzio hata siwajui waganga. Sijawahi kufanya ushirikina wa aina yoyote ile mimi. Kwanza hata siujui. Mimi ni mtakatifu. Mimi ni mwema sana. Kwanza kila Jumapili wanaenda kanisani. Na kanisani kwetu wanakataza mambo ya kwenda kwa waganga. Na wala mimi sitawahi na sijawahi Jessica. Wewe uamini usiamini. Kwanza hayo mambo unaoniambia wewe ndo nimeyasikia kwako, lakini kwangu wala sije kuyafanya. Jessica, mimi siwezi kabisa kwenda kwa waganga. Ana, usiongee na mimi ili kunilizisha, lakini hofu yangu kamwe haijawahi kufikiria bure. Tangu nikuwa mtoto mdogo. Nakwambia Ana, tangu nikuwa mimi mtoto mdogo. Nikuwa na hofu na kitu. Hicho kitu ni cha ukweli. Hata wewe nina hofu na wewe sana Ana. Najua tu hapo niongopea mimi. Lakini kuna kitu unachokitaka kutoka kwangu. Nikwambie tu Ana, hauwezi. Hauwezi hata siku moja.
japo unabishi eti wewe ushirikina haujui, sijui nini mambo mengi. Najua nafsi yako ina kill kabisa nimeongea kweli, lakini wewe huwezi kaniambia kama ni kweli. Nalijua hilo ana. Lakini kwambie, mimi Mungu, nina hofu sana na Mungu. Wewe unamtegemea shetani? Na uhakika utashindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu mimi atanipigania. Wewe kadhana huo uchawi wako na kujua ana. Joe, au ni nani? Ni nani yeye anayepiga hodi? Mbona wasiwasi hivyo? Wewe ndo mama mwenye nyumba. Wasiwasi unatoka wapi? Hebu nenda kafungue mlango. Usimsubirishe hivyo mgeni wako. Mama mwenye nyumba, kafunge basi mlango. Kumbe ni mume wangu. Jamani, karibu sana mume wangu. Karibu nyumbani. Nilikuwa nimekumisi sana kipenzi changu. Kipenzi cha moyo wangu. Yaani masaa machache tu, lakini nilikuwa mpweke sana mwenzio. Yaani muda wote mume wangu nilikuwa nakuwaza. Nilikuwa najiuliza utarudi saa ngapi kipenzi. Jamani, pole na mizunguko ya hapa na pale kipenzi changu. Nimeshakuandalia chakula. Chakula kitamu mume wangu kwa ajili yako nimekiandaa. Nimeandaa maji ya kuoga. Nataka mume wangu ukaoge, ukishamaza kuoga, ule, upumzike la aziz. Mume wangu, jamani, karibu. Naomba unipishe. Nahitaji kuingia kwa nyumba. Nahitaji nikaonane na Jessica. Sihitaji kuonana na wewe. Tafadhali, nipishe kwa mlango. Jessica. Abe kipenzi, jamani, nilikuwa nimekukumbuka sana kipenzi changu. Nikasema nije nikuone. Sikukukuta, nikawa nimemkuta Ana. Ndio nilikuwa nimekaa hapa na Ana. Tulikuwa tunaongea moja mbili tatu. Na kwa umefika jamani kipenzi changu. Lakini naomba unisamehe kwa kuwavamia kwenye nyumba yenu bila ruhusa yako. Naomba unisamehe sana jamani. Usijali. Hapa ni nyumbani kwako pia. Wewe kuwa huru. Sijawahi funga ndoa na mtu yote yule. Isipokuwa lengo langu nataka nifunge ndoa na wewe. Njoo nipe kumbatio la ukweli. Nimeamua kufanya maamuzi. Sitaji kumficha yoyote. Nahitaji kukupenda wewe peke yako. Nahitaji nifunge ndoa na wewe. Nizae na wewe, niishi na wewe. Ikiwezekana nikupeleke Nairobi. Njoo kipenzi nikumbatie. Njoo bibi yangu. Mwanangu, nimepata udaktari bingwa. Anahusika na masuala ya mimba tu. Ni daktari bingwa kabisa mwanangu. Kwanza nilivyosikia sifa zake, hakuna mimba ya aina yoyote ile ashayekuitoa ikashindikana. Hakuna. Na nicho fly zaidi. Hata mimba miezi saba ana uwezo wa kuitoa. Hebu fikiria mwanangu, bahati iliyoje hiyo. Unajua mwanzo nilikuwa nimejichanganya Nikaenda kwa daktari hivi. Sisi ni mshenzi, niseme sisi ni mpumbavu. Yaani nimefika tena anaanza kunitolea mawaidha mimi utafikiri niko msikitini. Eti kutoa mimba ni dhambi, sijui nini. Yaani amwongea maneno mengi, nikamwambia wewe mimi hayajanileta. Kwa mwanangu, mimi ninachotaka wewe, ubaki frati, usikie na mzigo wa mtu ambaye hajui thamani yako. Hebu fikiria mwanangu. Katunzi, tangia umemwambia una mimba yako, haji hata kupokea simu yako, hataki hata kukuona. Kwa nini uendelee kukaa na mzigo wake? Mwanangu, unaonaje ile swali nililofanya? Kazi niliyoifanya leo mwanangu, unaionaje na wewe? Hebu niambie sasa mwanangu. Unajua nimejitahidi sana binti yangu. Ha, mama, nitoe mimba? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani mama, mimi nikajua umeenda kunitafutia labda vyo vizuri tofauti na chuo alichonitafutia baba. Kumbe umeenda kutafuta daktari wa kutoa mimba. Kweli mama? Kwani ni kwanza nimtoe mwanangu? Mwanangu ana hatia gani? Anakosa gani mwanangu?
hiki kiumbe mama kimenikosea nini mimi hadi niamue kukitoa? Mama, mimi siwezi kumtoa mwanangu. Siwezi mama, hata siku moja. Siwezi. Kwa nini kwanza nifanye hivi? Eti kiumbe kisichokuwa na hatia. Aya, wewe una hatia gani? Una hatia gani wewe? Mazingira yenyewe ya mtoto uliyempata ni uchafu mtupu. Unashindaje kutoa uchafu? Hivi nikuulize. Mfano tu babako akijua kwamba una mimba, unafikia hata kuchukuliaje? Hebu ona sasa hivi. Unashinda ndani tu, tumbo limeshaanza kutokeza. Tumbo shaanza kuwa kubwa tayari. Unashinda ndani, hautaki hata kutoka. Hebu niambie, watu wakishajua, hiyo aibu utaiweka wapi wewe? Na kuulize mtoto mjinga. Unashinda kuwa karibu na mamako, unajisogeza tu karibu na babako, na siku akijua babako. Hivyo unafikiri ataenda kukumbatia, atakutafuta hicho chuo? Yana atakutelekezea kila kitu na atakufukuza hapa nyumbani. Na mimi nikiamua nenda kumwambia. Namwambia unalimimba, uchafu wote uliofanya nitamwambia ili akufukuze vizuri, pumbavu, mjinga kabisa. Je, mavipi? Mbona uko hivyo tena? Mbona unaonekana kama umechoka sana? Wanakufanyisha kazi kama punda hawa. Washenzi kabisa hawa. Ngoja nikitoka nitawashikisha adabu. Sintakubali ujinga kama huu. Nataka nihakikishe kwamba unatoka. Tunaenda kufanya mipango yetu vizuri. Najua wewe ni mshauri wangu mkubwa sana. Siwezi kukubali kwamba natoka afu na kuacha sehemu mbaya kama hii. Na siwezi kukubali kuona watu wanakutumikisha kana kwamba wewe ni punda wakati wewe ni mwanadamu kabisa, tena una akili timamu. Siwezi kukubali rafiki yangu. Na kuahidi hili nitalipigania hadi tone langu la mwisho. Da. Nimechoka sana rafiki yangu. Ndugu yangu, nimechoka sana. Nakwambia nimefanya usafi vyo vyote. Nikaanza kuchoma taka. Lakini haikutosheka, nikaanza kuchanja kuni tena. Nikaanza kusafisha mazingira. Yana hapa sina hamu kabisa. Ndugu yangu, fanya mpango uweze kunisaidia. Nisaidie, sina mtu mwingine kunisaidia isipokuwa wewe. Naomba utumie nafasi hii kuwasilisha hisia zako kwa Kazola kipindi atakapokuja kukuona. Mwambie kwamba akikutoa wewe, hakikisha ananitoa na mimi pia. Na umwambie kwamba wewe na mimi kwa sasa ni marafiki wakubwa sana. Na wewe liwe na amani uko na kukaa uko nje. Lazima niwepo na mimi. Nisaidie sana rafiki yangu Rajabu. Rajabu, rafiki yangu, nisaidie. Ndiyo bwana Umari. Vipi mipango yako? Imefikia wapi? Nimeambiwa kwamba kuatua za mwisho mwisho sana kuoa. Kwa sasa unatua gani sasa? Ndiyo bosi. Nilikuwa nafanya procedure za kuweza kufunga ndoa. Nilifikiria kwamba ningeweza kufanya harusi kubwa sana. Lakini pia kutokana na changamoto za familia ya mchumba wangu, nikaona kwamba hapana, isiwe tabu, niweze kufanya shortcut. Manake tumekubaliana na mke wangu tufunge ndoa ya mkeka. Maana imeonekana kule kuna shida, kuna changamoto juu ya mama yake, sio mtu mzuri sana na hanipendi mimi, sijui kwa nini, na anachukia sana mahusiano yangu mimi na Queen. Sijajua kwa nini bosi. Lakini tumelitatua hili, tumelizungumza na mchumba wangu, tukafikia makubaliano kwamba tupuuze tu. Tujali kile kinachotufanya sisi tukutane pamoja na tufunge ndoa, tuyamalize tofauti zetu pia. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nikuambie bwana Umari, ndoa ili ipate nafasi lazima wazazi muhakikishe na wao wamekubaliana na ninyi. Siwezi kuwalazimisha kwamba muambie wazazi hadi wakubali. Aidha wazazi wana matatizo au nyewe vijana mna matatizo. Lakini Umari, unapotaka kuoa hakikisha unapitia nyanja zote. Wazazi wanaridhika na mke wako pia anaridhika. Unajua Umari, hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukosea mambo ya uoaji. Uoaji una changamoto nyingi sana. Ukikosea kuoa unaweza kujuta siku zote, au mtu akikosea kuolewa anaweza kujuta siku zote. Ila kwa mchumba wako anakupenda, haina tatizo. Lakini angekuwa hakupendi, ingekuwa ni tatizo kubwa sana.
mimi niseme tu kwamba nakuombea ufanikishe vema uweze kuoa. Kwa hiyo bosi, uona nishauri vipi? Unashauri kwamba nifanyeje sasa? Manake changamoto ni moja, kwamba yule mama mkwe wangu ndio anaonekana ana mengi sana. Mama mkwe wangu anaonekana anapenda watu wenye pesa, hapendi watu ambao wana kipato cha chini. Na kulikuwa kuna tokeo moja, alikuwa amemfuata daktari moja, alikuwa anahitaji amoe binti yake. Na binti yake alivyokataa kwamba anahitaji aolewe na mimi, ndio gumzo likaanzia hapo. Sasa nashindwa hata kuonana yule mama na kuongea naye chochote kile. Unanishaurije bosi? Ni kwamba Omari, mimi wakati nataka kumoa enjo wangu ni kwa sababu tulishindikana, sikujua wazazi wake wanapatikana wapi. Nilimoa enjo wangu katika mazingira magumu sana, lakini nilitamani niongee na wazazi wake, na mpaka sasa wanaongea nao na watumia pesa za matumizi, na hakikisha nawajali kama ninavyowajali wazazi wangu. Sasa ushauri wangu, nakuomba bwana Omari, wewe ni mtu mzima, yawezekana mchumba wako na mama yake hawaelewani, lakini naomba wewe uwe chanzo cha kuwapatanisha. Naomba mtafute yule mama, uzungumze naye, hata kama atakufukuza, hata kama atakuchukia, lakini uzungumze naye, umsalimie, mzungumze vizuri, umshukuru na umwambie nia yako kwamba unahitaji umoe binti yake. Akikataa sawa, akikubali sawa, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa amekuandikia thawabu kwamba umetambua uwepo wa mzazi wake. Tafadhali kamone mama yake kwanza. Sawa, haina tatizo. Nimekuita haraka haraka kwa sababu nina jukumu la kwanza kufanya usafi. Hivyo simu zangu hazitopatikana na sintoshika simu mpaka pale nitakapokamilisha zoezi la usafi. Nataka nikupe jukumu moja. Naomba uende kule kituo cha polisi ukashughulikie tatizo la baba yangu. Uhakikishe kufikia jioni au kesho asubuhi baba yangu anakuwa huru. Kwa hiyo nenda ukaifute ile kesi. Uhakikishe baba anatoka, hana lolote lile linalomuhusu. Mshughulikie aweze kutoka. Ni kwamba zilikuwa ni hasira zilizonifanya nikamwacha lale wala usiku mbili kituo cha polisi. Naomba kuhakikisha babangu anatoka salama na hakuna kesi inayoendelea. Sawa, hamna tatizo. Waweza kwenda.